Hey, wakati watoto wanajiandaa kuingia, nimesema wazazi tutajaza viti vile vya plastiki nyuma ili kuweka mandhari nzuri wageni na wachungaji na wazee wa kanisa watakaa huku kwenye viti vya huku. Kwa wakati tunaendelea na utaratibu huo, DJ wakaribishe watoto kutoka mtoni nao watoeshe manyonyo yao. Makofi kwa watoto mtoni hao wanaingia. Watoto wa Temeke, naomba tukakae sasa ili tuweze kupisha hawa watoto wa Temeke kwa mtoni kuonyesha kile ambacho walikiandaa. Makofi! Watoto hapo sasa. Hiyo ndio staili ambayo sasa wanaanza kuonyesheni. Yes.
mazuri kabisa wanafanya. Kwa kweli kanisa limefurika sana, tupe Yesu ndani ya makofi. Nawashukuru wazazi kwa kutii kubaki na watoto wenu, kwa kweli nimefarijika sana. Wakurugenzi, mkurugenzi wa compassion na mweka hazina wa compassion, naomba mje kukaa huku, viti hivi huku. Steve Bernard pamoja na bwana Yona, kama hamna uzuri wote, tunaomba basi mkae huku, tunatambua uwepo wenu katika kanisa lenu kama washirika wenza. Asante. DJ, wape vitu hawa watoto. Miezi sita sio mchezo kwa maandalizi.
asante sana. Niwapongeze watoto kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Kwa kweli mbarikiwe sana, makofi kwao. Asante sana. Sasa kwa heshima kubwa na taadhima, nimkaribishe mwalimu Bukuku kutoka Temeke aweze kufungua sherehe yetu kwa maombi. Sasa ndio tunaanza rasmi.